Kuna producer mwingine kama wetu. Mzimbe ting, mzimbe titu, VIP tuko kwa. VIP. Sisi tunakulia. Cheki viti. Cheki this. Muko producer wenu anafika hapa bana. Bado tunatengeneza budget. Manze. Tunatengeneza budget. Kama ndo budget inapigiwa. Huku ndio tunalipania. Huku ndio tunatengeneza budget. Kama kuna mtu anaumia, anaumia leo. Lakini for now tunakula ugali na sukuma. Itafuna. Na mbona mseme nyama? Na nyama. Nyama. Lakini sasa unajua nyama mmezoea. Hizi vitu zingine. Anyway. We have something to say. When you tukulani ugali ya kusaga, njoni kwa kina mzito. Mimi nimekula ugali ya kusaga kwa kina mzito alitamu. Ugali, imepikwa ikaiva. Mzito, unazanya mnaza ni adopt. Ruthu kuna baninisho. Kuna baninisho. Hizi ni chapati za ushago na ni soft. Soft. Kutu tunasema ngaza kujisho unora. Zinajisho unora. Zinajitoa ngozi zenya. Nyororo. Hiyo enye mnasema ni kuaibisha. Sawa? Yaani sawa. Anyway, zinajishonora. Yaani hapa yaani tutaonyesha hii video tukishamaliza muone tukiwa tukilamba sahani. The way it started and how it ended. Mzito mwenye amepika alienda lessons. Lazima. Ama ni waboma. Sister Amade. So mwenye amepikia leo ni Sister Amade last born. Last born wa wakina mama. Na ameenda na. Nifanya kitari. Yeah. Nifanya kitari. Mimi naona anajua kama kwa round DJ unataka kuona mimi. Pia shushu wangu sasa mama yao alikuwa tupikia chapo na ni grandmother well soft yani soft tunarudi kwa dera yenye wezi lala kama hujakula unaenda unaiba huko unaiba uko unaenda unaiba na kachukua pole pole alafu unakulia chini ya blanket. Kwa tani ya kutani meshiba.
Mshia shiba alafu manze. Eh, si fiti jo. Utamu iko hapa? Sasa mtu asemeze kuna sukuma mboga ya kienyeji, mboga greens na chapati. Derom China, msemaje? Hapa. Hapa ndio kitambo. Hapa una maoni. Hapa ni eat more talk less. Nimekula videli. Toto, unafanya? What is a game? Kutabang.